The Star of Hope Association has donated beddings to Isiolo GK prison for enhanced inmates welfare. Pakistani community in Mombasa. The mattresses and blankets donated through support from the Pakistan community in Mombasa, with extra support for more than 300 others in need, expected to be rolled out soon. Vifaa ambavyo leo tunapeana ni mattress 50, 30, blanketi 50, sabuni vipande 400 na vifaa vya kutumiwa ya toilet paper ambayo pia ni 400. Soha imeanza ujenzi wa msikiti ndani ya ua la wafungwa ambapo wataweza kutimiza taratibu zao za kusali mara tano ndani ya ua. Narudisha shukrani kuu kwa Star of Hope Association, wafadhili wetu wale wameweza kusaidia siku ya leo, godoro hiyo, godoro 30, blanketi 50 hiyo na vifaa nyinginezo kama tissue paper na sabuni. Kweli itakuwa ni sikukuu sana kwetu, kwa sababu vile mnavyojua sisi kufika siku ya leo tuko na idadi ya karibu watu 400 na kitu combined women and men prison. So ufadhili kama huu itakuwa ikitusaidia sana, kwa sababu vile mnavyojua ni wale ambao wamewekwa ndani ya gereza, ni wale ambao hawajiwezi katika jamii, na najua mswada kama huu itakuwa ikiwasaidia sana. During the issuance of the items at Soha's Kambia Juu office, organization administrator Ahmed Said and Sheikh Kari Abdul Razak said the support was among Soha's initiatives to support local institutions besides water, health and education programs. Na pengine mseme machache. The organization is also constructing a mosque at the correctional facility to enable the inmates and staff meet their religious obligations, with a free medical camp scheduled prior to the expected commissioning of the mosque in September. Kama wakati ya COVID walitusaidia sana, kwa sababu akukua kuna ruhusa kuingia watu waingie ndani ya jela, lakini walikuwa natusaidia sana kwa sababu walikuwa natuletea vifaa zile inmates wanaweza kutumia, na tumesaidika sana. Na juzi tumesaidika na msikiti yenye wametuletea ndani ya jela, yenye itasaidia wa inmates na itasaidia hata staff. Itasaidia wale maofisa ambao wanawahudumia kupata nafasi ya kutimiza wajibu wao ya kuabudu Mwenyezi Mungu wakati wa saa za sala. Set appeal to well wishes and other organizations to support the prison among other public facilities. Nataka kuwashukuru wale wote ambao wamechangia kazi hii, na tunatoa mwito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, wafadhili waweze kuja kuwahudumia wafungwa ambao kwa hakika mahitaji yao ni mengi na wanahitaji kusaidiwa. Baada hii msikiti kukamilika, vile vile tutafanya ile tunaita free medical camp, ili wafungwa wote ambao pengine wana shida mbalimbali waweze kuhudumiwa kimatibabu pamoja na wafanyakazi wa jela.